What a beautiful people. Ni watu wa kupendeza kiasi gani. To give a beautiful gospel. Kupeana injili ya kupendeza. On a beautiful afternoon. Katika adhuhuri ya kupendeza. Hallelujah. Hallelujah. That you may all enter the kingdom of glory. Kwamba nyote muingie ufalme wa utukufu. That none of you. Kwamba hakuna miongoni mwenu. May enter the opposite of what I gave you here. Ingie kinyume ya kile ambacho nimewapatia hapa. I described to you just a little bit of what heaven looks like. Niliwaelezea tu kidogo ya jinsi ambavyo mbinguni inavyofanana. The fountain of life, the tree of life, the streets of gold. Muti wa uzima, njia za dhahabu. The mansions, majumba ya kasri. The kingdom of peace. Ile ufalme wa amani. Worship and celebrating triumphant entry with palm leaves. Ibada na kusherekea kuingia kwa ushindi na miti ya mitende. The most secure government. Hallelujah. Serikali ambayo ina usalama zaidi. He says, anasema, and the government will be upon his shoulders. Nayo serikali itakuwa mabegani mwake. The lion of the tribe. Simba wa kabila. And so, na hivyo basi, even the citizens of that kingdom. Hata raia wa huo ufalme. You are given a life insurance. Unapewa ile bima ya maisha. That says, inayosema, this certificate, hiki cheti, guarantees you, inakuhidhimisha, everlasting life. Uzima wa milele. Life insurance. Ile bima ya maisha. But there is another kingdom. Lakini kuna ufalme mwingine. For those who will not enter here. Kwa wale ambao wataingia hapa. And what you hear there is unbelievable. Na kile ambacho unasikia huko si ni cha kushangaza. Ameniumiza. And another one. This side. Unasikia vilio upande huu mwingine. That does sound like what you want to live through. Je, hiyo inasikika kama kile ambacho unataka kuishi kwacho? Haleluya, Hosanna. Haleluya, Hosanna. In heaven we'll sing hallelujah. Mbinguni tutaimba hallelujah, Hosanna. With palm leaves. Na matawi ya miti ya mitende. Revelation chapter 7. Ufunuo mlango wa 7. Verse 15 to 17. Mstari wa 15 hadi 17. Is where I based my description of heaven today. Hapo ndipo nilipotoa mwelezo wangu wa mbinguni leo hii. And so, na hivyo basi, in heaven there will be one language. Mbinguni kutakuwa na lugha moja. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna.